Ni takribani wiki moja imepita tangu taarifa za mshambuliaji wa Simba Jonathan Soa ziripotiwe, huku ikielezwa amesimamishwa kutokana na madai ya utovu wa nidhamu. Wakati muda huo ukipita, huku kukiwa na ukimya mdogo, mapya yameibuka na kuelezwa uongozi wa klabu hiyo umempa siku 3 kuanzia jana hadi kesho Jumamosi ili kujibu mambo matano yanayohusu sakata la kusimamishwa kwake. Hali ilivyokuwa wakati Simba ipo Dodoma ikijiandaa na mechi ya ligi kuu bara dhidi ya wenyeji wake Dodoma Jiji FC, mechi iliyochezwa Februari 25 mwaka 2026 na kumalizika bila kufungana. Simba ilimrudisha Soa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kukutana na uongozi wa klabu hiyo kufanya kikao ambacho wakati huo hakikufanyika baada ya kuahirishwa kwa sababu za kiuongozi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba, uongozi umemtaka Soa kutoa majibu ndani ya siku 3 kuanzia jana Alhamisi, wakati ishu ya kusimamishwa kwake na kutokuwepo kwenye kikosi ikiendelea pale pale. Katika mambo hayo matano anayopaswa kuyajibu ndani ya siku 3, klabu inataka maelezo kuhusu kuchelewa kwenye mikutano kadhaa ya timu, kukataa kufanya mazoezi ya ziada, kuchelewa mazoezini, kusafiri kwenda Angola kucheza dhidi ya Petro Atletico akiwa amevaa jezi ya SL Benfica badala ya mavazi rasmi ya klabu. Mwisho ni kufanya faulo za makusudi zinazoweza kusababisha kadi nyekundu, ikiwemo kwenye mechi dhidi ya Azam FC na Esperance de Tunis. Nikinukuu chanzo kimoja kimesema, ndani ya hizi siku 3 baada ya kupokea maelezo yake ndiyo majibu yatatoka, atapewa adhabu au nini kimeamuliwa, lakini haitapita muda huo. Watu wanatakiwa kusubiri kuona uongozi utachukua uamuzi gani, lakini hii yote itaamuliwa kwa namna ambavyo majibu ya mchezaji yatakuwa. Mwisho kunukuu. Mtandao wa Ghana Web kutokea nchini Ghana umeripoti ishu ya Soa kusimamishwa na Simba imekuwa ikizungumzwa maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Katika chapisho lake la Februari 27 mwaka 2026, mtandao huo umemnukuu mwandishi mmoja wa Ghana aliyefanywa mahojiano na moja ya kituo cha redio nchini humo, ambaye ameeleza namna alivyozungumza na Soa juu ya sakata lake. Mwandishi huyo alijikita zaidi katika kuandika habari za soka la Afrika kwa ujumla. Amenukuliwa akisema awali Soa hakukubali kujibu tuhuma alizopewa hadi mwanasheria na wakala wake wawepo. Jambo lingine ni adhabu ya bodi. Mnamo Disemba 17, 2025, Soa na Alassane Kante waliadhibiwa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu waliyofanya dhidi ya Azam FC katika mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa Disemba 7, 2025. Nyota hao waliotoa Simba dirisha kubwa la usajili msimu huu wameshamaliza adhabu yao baada ya kukosekana mechi 5 mfululizo, zikiwemo 4 za ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar, Mashujaa, KMC na Tanzania Prisons. Nyingine ni ya kombe la shirikisho dhidi ya Greenland. Tangu adhabu kumalizika, Simba imecheza mechi 2 dhidi ya Dodoma Jiji na Yanga ambazo zote matokeo ni suluhu ya bila kufungana, huku Kante akicheza zote wakati Soa akisimamishwa. Soa ndani ya Simba. Mshambuliaji huyo alitua Simba msimu huu akitokea Singida Black Stars na kiwango kizuri cha ufungaji alichokionyesha msimu uliopita, akicheza kwa takriban miezi 6 na kufunga mabao 13 katika mechi 14 za ligi kuu bara, kikawavutia wanamsimbazi na kumsajili kwa matumaini ya kuongeza makali ya safu yao ya ushambuliaji. Akiwa Simba msimu huu, timu hiyo imecheza mechi 25 za mashindano tofauti, ligi ya mabingwa mechi 10, ligi kuu bara 11, kombe la mapinduzi mechi 3 na ngao ya jamii mechi 1. Soa amecheza mechi 11 kwa dakika 477. Mechi hizo ni za ligi kuu bara 4, ligi ya mabingwa Afrika 6 na kombe la mapinduzi 1, ambapo Soa amefanikiwa kufunga mabao 3 yote kwenye ligi kuu bara dhidi ya Fountain Gate, JKT Tanzania na Mbeya City. Msikie mwenyewe akizungumza na moja ya chombo cha habari. Soa alisema amepokea taarifa hiyo kwa heshima kubwa na kwa sasa anachosubiri ni uongozi wake ukutane na Simba. Nikimnukuu amesema, ni kweli kuna hiyo barua, lakini nimemwachia meneja wangu aifanyie kazi, siwezi kuongea zaidi. Natumaini wakati wowote kuanzia sasa viongozi watakutana na uamuzi utafanyika, ni hivyo tu. Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako nami Hamza Seifu.